Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi nami niungane na wachangiaji wengine katika kuchangia wizara yetu hii ya maliasili. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kuweza kusimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Babati mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza Waziri wa Maliasili na Utalii ndugu yangu Dr. Ashantu Kijaji, naibu waziri ndugu Ahmad Chande, katibu mkuu wa wizara ndugu yangu Dr. Hassan Abbas na naibu katibu mkuu ndugu yangu Nkoba kwa jitihada za dhati, na taasisi zingine zote zilizoko chini ya wizara kwa jitihada ambazo wameendelea kuzionyesha katika kuhakikisha wizara hii inaendelea kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda nitajikita katika maeneo machache. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za dhati kabisa katika kuitangaza nchi yetu kitaifa na kimataifa katika swala zima la utalii kwa kupitia Royal Tour ambayo imeleta matokeo chanya, na sisi sote hususan watu tuliotoka kanda ya kaskazini tumeendelea kujionea hayo kwa ustawi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijikite moja kwa moja katika eneo la uhifadhi wa misitu nchini hususan TFS. Nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi Dr. Daniel ambaye ni mkurugenzi wa misitu na nyuki, lakini kamishna mhifadhi mkuu wa misitu ndugu yangu Profesa Dos Santos Silayo kwa jitihada ambazo wameendelea kuzifanya katika kuhakikisha tasnia hii ya misitu nchini hususan misitu na nyuki kuendelea kukua kwa kasi kubwa. Wameendelea kuwa na utaratibu mzuri wa uoteshaji wa miti katika mashamba yetu ya serikali ya kupanda na kuwa na utaratibu mzuri katika swala zima la uvunaji, ambapo mimi ninachukulia tasnia hii kama ni dhahabu ya kijani. Ninasema ni dhahabu ya kijani kwa sababu tunapanda miti, tunakata miti. Kwa hiyo ni dhahiri ninachukulia kama ni tasnia hii ni dhahabu ya kijani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona mpango mzuri wa wizara kupitia TFS ifikapo 2020-31 kwamba tutakwenda kwenye engineering wood product, kwamba tunakwenda kwenye uhandisi, mitambo ya uhandisi wa mbao. Hiyo itatusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu na kuendelea kuongeza ajira nchini. Lakini ili tuweze kufikia humo ni lazima tuangalie mnyororo wa thamani katika tasnia yetu hii ya misitu. Kuongeka tozo nyingi kwenye misitu haiwezi kuchangia kukuza tasnia hii. Tunaendelea kuidumaza kwa sababu tasnia hii inahitaji ushirikiano wa kina ili kuwezesha wajasiriamali na makundi mengine ambayo yapo humo ili yaweze kuchangia pato la taifa, lakini pia yaweze kutoa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia engineering wood product ni tunaenda kuzalisha kutumia, badala ya kuuza magogo yetu kama malighafi, basi tuweze kuuza ile finished product, tuweze kutengeneza MDF, tuweze kutengeneza plywood, tuweze kutengeneza marine boards, tuweze kutengeneza particle boards, lakini zile waste zote ambazo zinatokana na malighafi ya misitu tuweze kuziongezea thamani kwa kuzalisha hata mkaa mbadala ili kuendelea kutunza mazingira. Ili tuweze kufikia huko ni lazima Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji pamoja na Wizara ya Fedha ziweze kuisaidia TFS ili kuondoa exemption katika importation ya mitambo ili tuweze kukuza tasnia hii na iweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa kuliko sasa ambapo inachangia GDP 3.5. Kwa kweli hairidhishi, kwa sababu ukifananisha nchi ya kwetu na nchi kama Vietnam, nchi ya Vietnam misitu yake ni michache, lakini nchi ya Tanzania tumejaliwa kuwa na misitu mingi. Hivyo basi tukiwekeza vizuri, tudili moja kwa moja na finished product, zitaweza kukuza uchumi na kuongeza mapato. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie katika swala zima la upandaji wa miti. Kuna jamii ya miti ambayo inaitwa sandalwood au lim. Ni miti ambayo inatumika kuzalisha perfume, inaweza kutumika kuzalisha vipodozi. Miti hii tuiangalie, tumeiprohibit kwamba hatuivuni,
lakini turudi nyuma kwenye sera zetu, tuangalie nchi zingine zinalima miti hii, tuangalie watu wa TAFORI washirikiane na TFS kuanzisha upandaji wa miti hii ili miti hii iweze kuchangia pato la taifa, kwa sababu ni miti ambayo ina gharama kubwa, ina thamani kubwa, na ni miti ambayo inakubali katika maeneo mengi ya nchi hii, hususan kama Dodoma hapa miti hii inakubali, katika maeneo ya Chemba kule kwangu Babati inakubali, maeneo ya Singida inakubali, na maeneo mengi nchini inakubali kwa sababu ya asili ya udongo huo. Ni wakati sasa wa kuona namna ya kuachia miti hiyo itumike, lakini tuweke utaratibu ambao tusi export kama malighafi, tu export kama finished product ambayo itatokana na viwanda vidogo vitakavyowekezwa nchini, ambayo itachochea ukuaji wa ajira kwa watu wetu, lakini itachochea pato la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nimwombe dadangu Ashantu Kijaji kwa kupitia wakala wetu wa huduma za misitu Tanzania waweze kusimamia hilo ili tuweze kukuza uchumi kuliko kuendelea kuiprohibiti wakati tuna uwezo wa kuitumia na ikajenerate fedha nyingi na ajira.